njuku sazile hakuna vurugu ni kujenja usinanga maneno na people nilishinda itoka kila mundo manaki ama simple boy hizo vitisho zenu nisingizi niko 20 na nanyima usingizi niko 20 kila siku kumizi vila senti huku haupitizi hako kicheza doji kukuku napa ni kama ilani kukuku way before kina gido fredo wa sangoga bo ikabidi kukuku gido fredo wa sangoga bo ikabidi kukuku ze bonga mo jumi stari zenu ziku cheki bo. Here we go, extra fresh energy, did you render wrong? If you did, you test to kill the zone. It is ziggy, I'm ziggy, takuja gold. You're not a man, but a semi-go. Can you hate any better? Only the boy, you need to take a look at your boy. DJ Carlos in the mix. Higher limit entertainment, DJ Carlos, the champion boy. I'm